Watu wenye walioa 2022 wanatupea pressure. Sisi wenye hatujaoa hadi saa hii 2023, maze hatupumui. Hawa wazee unaweza dania wako na experience of 20 years in marriage. Siku hizi pia wao ndio marriage motivational speakers ama marriage advisors. Imagine hajamaliza mwaka, lakini ile pressure wanatupea sisi wenye hatujaoa. Ai, huku nje hatupumui. Unajua sasa, juzi tu rafiki yangu mwenye alioa last year alinikuta akaniambia, bro, kwani hujaoa mpaka saa hii? Unangoja nini? I'm like, bas, kama unataka nioe, sunipe sister yako. Ni connect na sister yako ni muoe bas. Juu sijapata mtu wa kuoa. Unajuaje kama sijapata mtu wa kuoa ama niko na girlfriend ama whatever. So, nyinyi kama mumeoa, hiyo ni plan yako. Kila mtu ako na plan yake ya kuoa. So, your time ilifika. Sisi wenye hatujaoa, kuna siku moja our time itafika. So, msitupe pressure. Take a slow, guys.